experienced teacher is the best. E mambo ambayo mimi nimeyapitia, nchi hii imepitia, na nyinyi wengi ni mashahidi wa nchi hii. Sisi ni wanadamu tuishi juu ya ardhi. And we are the noblest. Hakuna kiumbe kama wanadamu juu ya ardhi. Tuashinda hata malaika. But we must behave like human beings in order to be better than angels. Sisi tukifanya bidii kama chama, tumeshinda sote. Si lazima kutangulia. Yule anayetangulia, mwache atangulie. Na kutangulia sio kufika. Mimi, mwaka wa 91, nilikuwa na watu. Leo wengine wako makaburini. Wengine wako mahospitali. Wengine hawatajiki kwa vyema. Kwa sababu ya tamaa yao. Lakini mimi bado miguu chuma naenda. Why? Because I'm thinking about the higher aspirations of this country and these people. So kwa hivyo, all play, all win. Alafu msemo mheshimiwa hapa mstahiki bwana Modhari, nafikiri nitauchukulia kijeshi. Kuna kiongozi wa Ufaransa zamani alipokuwa anataka kuvamia Afrika, alipigwa mara ya kwanza, kataka kushika Misri, akapigwa mara ya pili, akapigwa mara ya tatu. Mara ya nne wale watu wakamwambia hatuendi tena huko bwana. Maana tupigwa tu. Akasema be prepared to swing for the battle, but you must never lose the war. Sasa kama wewe unataka kuwa kiongozi wa kesho, tafadhalini tutumikie ODM. Hakuna chama kilicho maarufu leo katika Kenya bali Afrika Mashariki mzima kama ODM. Kweli ikiwa watakajukumu, ngojea baadaye chaguzi ujao pengine au kabla ya hapo. Lakini chama hichi kinajiuza wenyewe na tuabahatika tuko hapa. Sisi hatuna adui katika Kenya. Uadui wetu ni uovu wa watu. We hate evil, we don't hate people. Hata Uhuru leo mfano, makosa alofanya, hatapelekwa kotini, hatumnyongi wala hatumuui. Wala hatuna haja ya vita. Tuchukue mifano miwili. India ina watu 1.6 billion. Watu wanaopiga kura India ni 870 million for the last 70 years. Miaka sabini, watu milioni 870 wapiga kura India kwa siku tatu nne. Husiki mtu kuumia, husiki mtu kulaumu, husiki mtu kufungwa, husiki mtu kuuawa. Lakini hapa uchaguzi wetu ni wadamu, ni kushindana, kufikiria kila moja ni muhimu. Hatuna haraka hiyo jamani. Hii dunia mwenye kufanya haraka ataanguka na mwenye kufanya tamaa ataangamia. Nitatoa mifano bila kutaja majina. Wangapi walimsaliti Raila walikuwa kwenye chama hichi na walikuwa na vyeo? Wako wapi? Eh? Kina Kababu na Kamba wako wapi? Wako wapi? Tamaa. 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 Mtu wewe ni secretary general uenda kusaliti chama na wa Kenya yuko wapi leo? Na wengi wengine. Wengine walikuwa na governor hapa. Nia yake njema, mpole. Mimi mmoja katika watu nilimtahadharisha akaniambia hapana, give them a chance. Wako wapi? Wameoga. Why? Because the gentleman is disciplined. They are not disciplined. Kwa hivyo tuwe hivyo. Mimi ningeweza kusimama MCA. Mimi ningeweza kusimama usenator. Mimi ningeweza kusimama ubunge. Kweli ugavana kwa sasa bwana Hassan Jo tungetoa na jasho. Chuma cha maana hichi. Although you know he's my companion. Lakini nankasema ya nini tamaa? Why go and others can do the job? Kwa hivyo the ultimate aim of this country kwanza ni kuondoa Jubilee. Nidhamu ya nchi hii jamani ni mbaya. This country's economy is collapsed. Musidanganywe. Hakuna shilingi moja central bank. Musidanganywe. Twadaiwa sote tulio hapa na Kenya hii. 6 trillion na kila mwaka zinazidi 30% na wanaiba kila leo. Kwanza uchumi. Jambo la pili security yetu. Wewe angalia nchi za jirani, angalia Juba, South Sudan. Walipigana sababu ni ufisadi. Na ikiwa kuna vita Kenya hii si ODM wala si Raila wala si nani, watapigana Ruto na Uhuru kwanza. Kwa sababu Juba, South Sudan walipigana sababu ya ufisadi. Makamu wa rais mwizi na president mwizi wakauana mpaka leo mwaka ni watano wanapigana. Wana watu wanauzidi nusu milioni wamekufa. Why? Because of corruption. We don't want that. Hata ikiwa itakuja serikali ya ODM, mimi ni mmoja katika watu napenda kutia watu moto na kutia dimu. Na mstahiki uko hapa mzee wangu, siku moja aliniambia bwana wewe na kusikia unaomba wizara ya polisi au sio bwana? Utalipa kisasi? Nikamwambia jamani, toka lini tuondoe usiku wa giza alafu twende na usiku mwingine mrefu zaidi? We are here to replace what was evil. What was darkness into light? Hey, tuishi katika nchi ambayo yuko discipline. Hii nidhamu uweweza kutuletea tabu jamani.